Para Mungu wetu Yesu Kristo. Amen. Wana Tabora moto moto. Kristo. Mungu ni mwema. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema na baraka zake kwa kutuwezesha kufika na kufanya yote ambayo tunayafanya hapa jimbo kuu la Tabora. Jimbo kongwe kabisa hili. Na nipende pia kwa namna ya kipekee kumshukuru baba aliyetuongozea ibada siku ya leo, baba Kalaso, kama sijakosea. Nikikosea msaishe. Na baba aliyemsaidia kuongoza ibada, sitamtajia jina, Shemasi, nikuombee sana tarehe 28 uweze kuamka pale chini. Masista, nani wote taifa la Mungu, itifaki zingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Sijui nisemeje. Tumeiwa toka tulipofika hapa Ijumaa, tulipata mapokezi ambayo sio kwa mastaili yetu, ila tuseme tu tunashukuru. Asante, sio kinyemezo, mnasemaje? Asante pamoja. Na kiukweli kwa siku ya jana tumepata baraka ya kipekee, hatukutarajia. Tumeweza kufanya kutembelea kituo cha niseme Pahija Ifucha, na kwa baraka ya kipekee Mwenyezi Mungu alivyo wa ajabu akatujalia uwepo wa baba askofu mkuu mstaafu Paul Ruzoka. Nafikiri kipenzi chenu sana, sio? Kwa kweli ametulisha neno, akatupa historia ya kituo, na zaidi sana, sijui niseme au nisiseme, kumbe aliye design na kuchora kile kituo ndio tunamwaga leo hapa, baba Kalaso. Kumbe kanisa lina hazina ya mainjinia. Baba, hongera sana. Basi niseme tunashukuru sana kwa mapokezi yenu, ukaribisho wenu, uchangamfu. Ibada imependeza na Tabora ni moto kweli kweli. Tabora moto moto. Hongereni sana. Basi kwa kifupi tu, sisi ni kwaya Mtakatifu Agustino, tukitokea parokia Mtakatifu Ambrose Kimarabii Temboni, lakini eneo la parokia yetu limebatizwa kuitwa kijiji cha Tagaste. Kwa hiyo ukija pale maarufu kama Tagaste utakuwa umefika. Tuko jumla ya kwaya 36 na viongozi. Mimi nilikuwa na kierere, sio kiongozi, lakini nilikuwa na kierere cha kusimama. Kiongozi unisamehe. Basi ningeomba tu mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu wasimame, wawapungie tu mkono. Sasa makamu mwenyekiti Mwalimu Makarios ujasimama, mtaki wa kufahamu. Basi naona kwa wote, naomba tuwapungie waamini mkono, angalau jekeni waone. Hatukuja peke yetu, tumekuja na viongozi wa kamati tendaji. Tuna makatibu wasaidizi wawili, lakini kabla hajasimama, naomba nimsimamishe mwenyekiti wa LAWATA parokia Mtakatifu Ambrose Tagaste. Mama, nani kama mama? Mama, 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 mama ni nani, mama ni nani? Endeleeni. Mama, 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 mama.
Amani nani, amani nani, amani Jesu. Asante sana. Na niwasalimie sasa katibu, makatibu wasaidizi wote wawili. Wasalimie wana Tabora, au makatibu wasaidizi wa parokia Mtakatifu Ambrose katika ile timu ya sisi timu yetu na baraza la nini kamati tendaji na imeongezeka kidogo kwa busara za baba. Sasa tumepata baraka kusindikizwa na makatibu. Asanteni sana. Na aliyebaki kumtambulisha, nafikiri mtamwomba Baba Kalasho ndo atafanya hivyo kwa sababu sistahili kumtambulisha. Zaidi sana nawashukuru sana na Tabora, tumefurahia uwepo wenu, tumekuja kuchota baraka na baraka tunaondoka nazo. Tutaenda kusimulia jimbo kuu la Dar es Salaam. Na baba askofu mkuu wetu wakati tunakuja alituambia tukifika huku tuwasalimie wote, tutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu kwa Jumapili hii ya 33 ya mwaka, tukiwa tunaelekea kusherehekea sikukuu ya Kristo Mfalme. Asanteni sana, waweja zidi zidi.